nyumba. Chakula yoyote anakupeanga anaekaanga kitu ndani. Kuna mchawi alikoroka hiyo siku. Na tangu siku hiyo nyota yako ungekuwa mbali sana, hata ungekuwa na trailer yako na mashamba na kila kitu. Hii maaccident, mikosi, kila kitu inatokana na huyo mama. Na huyo mama pata ako hai mpaka sasa. Hiyo mama mwenye alifanya hiyo maneno. Nakwambia niko na mikosi, mikosi kila gari. Mimi nimefanya kampuni nane. Kila gari napewa lazima nipate accident. Kila gari napewa lazima nipate accident. Halafu mimi sijui ni Mungu ananipenda. Nimeponea sana. Mungu anakupenda. Mungu ananipenda, nakwambia gari inaanguka, mwenzangu anafariki, tan boy, mimi natoka mzima tu. Kila sahi sasa ni gari ya nane. Sasa nane. Kazi inapoteza. Sasa nimevunjika hata hii mguu nakwambia. Hata hapa unaona hii ni mafuta kunimwagikia. Unaona macho pia iko na shida. Daktari. Kuna shida pia nimeogopa kukuambia. Lakini acha nikwambie tu. Hii unajua magari zetu kifika kwa mpaka hizi. Kama pale Kandui niko na shida au wanawake. Unaona hata Makueni ndio nilitoa huyu bibi mdogo. Ikifika Naivasha pale wanawake. Kandui sasa sana sana mimi pesa yangu inaishia Kandui. Au wanawake. Hiyo nyota yake inafuata wanawake. Naona wanawake hiyo ni maendeleo. Pesa kidogo tufunje matapoa haraka. Atangusha gari tena. Sawa, sasa daktari. Na sasa hizi gari napata na napata ajali naangusha hizi pia uta hiyo mikosi. Nimekuambia mahali inatoka hiyo naiondoa sasa. Mambo vipi? Dada ni Jones na Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Alafu usisahau ku like na ku comment. Asante. Mambo vipi? Radha ni gani? Jones na Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Hii inaitwa Jones na Silver TV. Kama ni mara ya kwanza, make sure umeweza kusubscribe. Na kama si mara ya kwanza na hujai subscribe, make sure umeweza kusubscribe. Mambo vipi bro? Vipi? Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Vipi? Uko poa kabisa? Kabisa. Unaambia unaitwa nani? Mwanangu. Mimi naitwa Sese. Sese. Yeah. Hiyo ndio nilinitafuta sana. Yeah. Yes. Mimi driver ma trucks hivi. Hizi magari kubwa kubwa. Yeah, natoa gari Mombasa, peleka Kisumu, Uganda, Juba, Sudan. Hivyo okay. Tukienda unazunguka, Uganda. Unazunguka inji. Yeah, tunazunguka na, tu. Niko na swali. Yeah. Na hizi nyinyi magari makubwa si mnadharau sana magari madogo? Sana sana sana. Jua hao watu hawana heshima. Kwambia wapigia mtu honi akuangalie wewe umetoka Juba unakuja umechoka. Ujaona familia. Hako tu. Kuna stress mingi, unakula alafu hiyo nini hiyo msongamano hiyo jamu yote. Unajua na polisi njiani. Mapolisi njiani. Unaishi hata wiki mbili ujaona familia. Tuko tu. Sasa hiyo ndio unaona hizi magari ndogo ndogo hizi hata dharau ni mingi sana. Ni mingi. Madharau nakwambia ni mingi. Unatoka huko kwa na stress, jamu, clearance kwanza kwa hizi boda zetu. Mazee unanyanyaswa. Sasa ukifika hizi magari mabofu hapa na pale. Wanashukisha. No. Sasa sisi nasi tumechoka. Nakwambia bwana siku tano sita hujapumzika. Ujiona familia usingizi, alafu ukiongeza hiyo stress. Na, na mkipata na usiana njiani. Njiani pia ndi yao pia wataka hela. Wanasumbua. Unajua sasa wanajua sisi watu wa gari kubwa. Mkuna pesa. Tukona pesa. Yeah. Na kumbe pia kampuni ijatulipa. Unaona. Lazima ufikishe mzigo. Ikuwe delivered ndio. Unaweza kuwa na hela. Unaona. Na ukiangusha magari unaambia umeangusha magari mara mingi sana. Sana. Nakwambia niko na mikosi, mikosi kila gari. Mimi nimefanya kampuni nane. Kila gari napewa lazima nipate accident. Kila gari napewa lazima nipate accident. Halafu mimi sijui ni Mungu ananipenda. Nimeponea sana. Mungu anakupenda. Mungu ananipenda, nakwambia gari inaanguka, mwenzangu anafariki, tan boy, mimi natoka mzima tu. Yeah. Kila sahi sasa ni gari ya nane ya sasa nane. Kazi inapoteza. Ndio niambi ulivunjika hapa. Sasa nimevunjika hata hii mguu nakwambia. Unaona ndio. Hata hapa unaona hii ni mafuta kunimwagikia. Unaona macho pia iko na shida. Hiyo damu ikinimwagikia kwa macho unaona hata alama ndio hizi. Yaani mimi ni kuponea tu nimeponea. Lakini okay, bahati ya kazi ninayo. Lakini sasa mikosi ndio mingi. Mikosi kila wakati. Kazi mikosi. Kila kazi najua nikienda kampuni kufanya interview
napata kazi. Unapita tu. Napita tu. Lakini accident. Sasa accident ndio mingi, mikosi. Mikosi. Oh, lakini daktari yupo sasa. Unaambia unahitaji daktari. Eh, hey, nilikwambia nahitaji daktari. Sijui kama waweza nisaidia. Yuko. Yeah. Bwana John. Ni habari daktari. Daktari habari. Kwa salama lakini? Ya, niko salama. Niko live hapa kwako. Ya. Asante. Mmesema lazima nifike. Cameraman amesema tusonge hivi. Ya. Hapo. Niko sawa. Niko na watu wengi wa kushukulikia leo hii area. Ya. Na uko free? Niko free daktari. Nimechoka. Naomba kuelezea usikie story. Nilipigia simu siku yote bwana, nikasema lazima nifike, na nimesema naanza na wewe. Bako kamzimia simu. Kabisa. So unasema mikosi imekuwa mingi. Mikosi imekuwa mingi daktari. Mimi dereba wa malori, tractor, hizi gari kubwa, matrela. Hizi miguu kuanzia 12 ikienda. Lakini sasa daktari, shida niko nayo. Kila gari napata mikosi. Ajali, wenzangu wanafariki, mimi naponea. Daktari, hata ukiniangalia mimi, hii ajali, hii mguu, hii ukiona hii mkono, ukiona uso, macho, nini, ni ajali tu. Kaka kichwa. Kichwa, naangalia tu, nimepata mikosi, mikosi. Sasa, mimi naenda, tayari shida yake imeshaonekana. Naonyesha uko na bibi wawili. Ndiyo. Hiyo ni kitu ya kwanza mahali shida inakujia. Shida ingine, mahali inakujia. Shida ilikufuata wakati mlikuwa mnatairiwa. Nakumbuka hiyo mwaka. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2008. Kuna mchawa alikuroka hiyo siku. Na tangu siku hiyo, nyota yako ungekuwa mbali sana, hata ungekuwa na trailer yako na mashamba na kila kitu. Lakini my friend, umezimwa. Hii accident, mikosi, kila kitu inatokana na huyo mama. Na huyo mama pata ako hai mpaka saa hii. Huyo mama mwenye alifanya hiyo maneno. Daktari, unaweza niambia? Hiyo mwaka, hiyo siku hiyo, kama unakumbuka, wakati mlikuwa mnatairiwa, kuna mama alikuja akakuletea leso kama zawadi. Unaweza kumbuka kweli? Nakumbuka. Nakumbuka huyo mama. Na akakufurahia kabisa, akakushikilia na mikono miwili, akasema, "Baba, wewe ni ndume kwa hii kijiji. Wewe ni jogoo." Sio jogoo sasa, hiyo ni kukuzima. Hiyo leso ilikuwa imetoka mahali babaya sana. Ililala kwa nyoka. Ndio akakuletea. Naona John, watu fanya wanasema watoto ya wenyewe. Bila kujua. Sasa nyota yako, watoto yake ndio wanatumia. Hiyo nyota yako, hiyo kipawa yako, ya uderefa, ya mali yako. Fila alifanya hivyo, ilienda kwa, ili transfer mara hiyo hiyo kwa watoto wake. Mahali alitoa hiyo leso, alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Sasa wakati ulichifunika hiyo leso, my friend, wewe unafurahia leso lakini nyota imeenda. Number 2. Bibi wa pili mwenye umeoa, my friend, mahali ametoka si mahali pazuri. Sichasema uende umfukuze. Nistoka hapo uende ufukuze mtoto wenyewe bwana, kuna fenye tunaweza fanya plan B. Unajua siku hizi kuna plan B. Kuna njia mingi ya kuua panya. Mimi nakumbuka kuna wakati ni mai huwa panya na mkono. Na si rahisi. Kuna njia mingi ya kuua panya. Unaweza tumia rungu, unaweza tumia mteko, unaweza tumia hizi madawa. Ama unaweza amua uchome nyumba. Si panya itakaa hapo. Si dama. So njia mingi ya kuua panya iko. Sasa daktari, pipi wako wa pili ulitoa wapi? Nilitoa Ukambani. Yaani unatoka huku Western yote mpaka sasa unajua hii kazi yetu ni ya kuzunguka kwa barabara. Kama uliangalia baridi, wanakuanga wamependeza pale hiyo. Wanakuanga kamba vile wanakuwa brown. Warembo. Unasema hii ya Bungoma staki. Bungoma staki. Nataka Ukambani. Nachukua Ukambani Makueni kule. Ukitoka Mombasa ukaokota. Kutoka Mombasa nikaokota. Sio huku Bungoma. Sasa unajua Warembo saizi anaangalia sisi watu wa magari. Tuko na hera.
Naona. Mtambo, mtambo inanionyesha. Kuna vitu sako kada. Silipotea makaratasi, makaratasi ya shule, nini nini. Ilipotea tu, angalau ulichukua zingine niko sure. Eh, nilienda Nairobi. Hizo siko ukambani. Mtihani house, nikaenda nikachukua certificate zangu, siko good ukambani. Conduct zote. Mpaka kitambulisho yako. Sijui kama umechukua ingine? Kitambulisho nishachukua huduma. Iko kitambulisho yako mahali iko sahi my friend. Hii mikosi yote inatoka huko. Yaani ako kwako lakini ako kwingine. Unajua ako na mtu mwingine? Sijajua daktari. Unajua ukamba. Sasa hii kazi yetu ukai kwa boma. Unazunguka tu kwa barabara, kwa barabara. Hapo na mtu wewe uko tu hapo tu kumsupport. Sasa venye aliona umsaidi akakufunga na alisema hata ukufa ajali ana shughuli ana shughuli hata alisema hata ukikufa hata uturia matanga mko tu pamoja lakini mko moja iko ndani nyingine iko nje. So tufanye nini? Tuanzie wapi? Huyu mama tumfanye nini? Nyota yako irudi. Daktari, chui vitu usipotengeneza saa hii inaenda inaingia kwa watoto wako mara hiyo hiyo. Kwanza mimi sio wewe peke yako inaingia kwa watoto na inaingia kwa wachukuu. Daktari, nataka unisaidie. Tangu niamue nikuje kwako nataka usaidizi. Kwanza hii nyota yangu ya kazi nataka irudi. Unisaidie hizi mikosi napata kazi siku wiki mbili tatu mwezi moja ndio hiyo nimeangusha gari ya wenyewe na mizigo nimefutwa. Nataka unisaidie hapo. Wanaiba hizo mizigo. Alafu nyota ingine hiyo ya bibi, nataka nikae na familia yangu vizuri. Alafu hiyo kingine ameniambia usiseme ile akandui. Eh, alafu daktari. Kuna shida pia nimeogopa kukuambia, lakini acha nikuambie tu. Hii unajua magari zetu kifika kwa mpaka hizi kama pale Kandui niko na shida au wanawake. Naona hata Makueni ndio nilitoa huyu bibi mdogo. Ikifika Naivasha pale wanawake. Kandui sasa sana sana mimi pesa yangu inaishia Kandui. Au wanawake. Hiyo nyota yake inafuata wanawake. Naona wanawake yoni maendeleo. Hakuna maendeleo nafanya hata nyumbani ni za nyasi tu sijajenga nyumba mzuri. Ina mikosi mingi sana my friend. Yeah. Nafaa usaidiwe. Ndio. Nataka unisaidie daktari. Bure? Yeah. Mambo inaenda kuzimwa hivyo hivyo. Lakini afadhali umekundua mapema kidogo. Hey, never yeah. Too late. Yeah. Afadhali umekundua. Yeah. Mimi naambianga mtu huko nje, jua mahali maisha yako inaendelea. Yeah. Eh, hey, inakuanga kitu ya maana sana. Ndio. Ukishajua maisha yako iko namna gani, my friend, utangangana. Ndio. Ni kama kusema huyo wasimu mwenye anatembea bila nguo. Ajui kama ana nguo, lakini akijua ana nguo sasa atatafuta. Lazima na akitafuta nguo si amepona. Yeah. Ama achapona. Amepona. Sasa wewe lazima upone. Ndio daktari. Huyo mama kama imeonyesha, kama mtambe imeonyesha. Ndio. Alikufanyia na watoto wake ndio wanatumia nyota yako. Yeah. My friend, nakupa mpaka kesho jioni saa 11. Yeah. Utakuwa umeanza kupata majibu yako. Ndio. Kesho 5. Kesho saa 11. Yeah, kuna mtoto yake mmoja firstborn. Anatumia nyota yako na anaenda kufutwa kazi. Anaenda kufutwa kazi na furuku yenye anaenda kuonekana kwa hiyo boma. Ndio. Yeah. Utanipigia simu niambie daktari ulisema kitu na umeona. Yeah. Sio hiyo peke yake. Furuku haikusaidii. Sisi tunaangalia yako sasa. Hata wapigane wauane ya haituhusu. Kwa sababu ubaya narudi kwa ubaya, si ndio? Ndio daktari. Kifanyia mtu mabaya kikurudia haina shida, lakini wewe mwenye umeathirika umesaidika namna gani? Ndio daktari. Umenielewa? Ndio. Wewe kesho saa 11 wakati hawa wanafurugana, hiyo vitu sasa itakuwa inaenda ikiondoka. Kwa siku mbili tatu utanipigia simu. Ndio daktari. Hmm? Ndio nimesikia. Nipigia simu my friend. Ndio, tafadhali daktari nisaidie. Pesa yako nayo ilifungwa siku hiyo. Unaona wakati alikupea leso, si unakumbuka wakati mnatairiwa kuna pesa huwa mnachangiwa kidogo? Ndio. Alichukua pesa yako kidogo kwa hiyo pesa. Aliifunga. Sasa hiyo pesa yako naye inafaa ifunguliwe. Isiende tu kwa wanawake my friend. Ujenge nyumba, mtu wa madrera ako na maploti mahali nini nini. Ndio. Nataka maisha mazuri. Nikirudi hapa anytime nione changes immediately. Ndio daktari. Ndio.
mikosi hiyo inaenda ikiondoka. Hiyo vitu yenye alifanya mambo ya pesa na hiyo nyota yako. Sasa kuhusu pesa, alichukua shilingi 100. Sasa inafaa utafuta shilingi kama saidi ya hiyo, kama 200 ama 150. Madhabahu. Ama hata 1000 basi, hata 1000 ile itapatikana, lakini ikuwe saidi ya 100. Iende ifunje hiyo madhabahu yenye alienda kuweka. Unajua wakati 100 ilikuwa kubwa sana. Ndio, daktari. Pata hata 100. Saidi. Pata tena popo ikuwa rahisi. Sasa alichukua 100. Akafunja maisha yako kabisa. So, tafuta pesa before nitoka hapa nikutengeneze pesa yako. Sawa daktari, nisaidie. Kama uko na pesa saa hii saa hii yako yenyewe yenye inatoka kwa mfuko yako. Ndio. Yako. Unaweza pata? Eh, inaweza patikana. Hata kama iko kwa simu, yeah. Utoe kwanza ikuwe cash. Nitoe. Itoke kwa mfuko yako alafu ulete nikutengeneze maneno. Unasikia daktari? Eh. Hiyo ya Kandui, sasa si mpea ya advice Kandui, ya wasichana wa Kandui. Hawa wasichana. Wasichana wa Kandui ya. Wana kufuata? Hey, nikifika hapo hela yangu inaisha tu daktari. Sasa uyo mama, vila alikutakumikia we ni jogo, wewe utakuwa unawika kila mahali. Ukienda Ukambani unawika. Ukienda Busia wapi Malaba unawika. Sasa umeona hata wewe mwenyewe umetipitisha. Joko yenye ina kitu hata Sudan, Juba joko, kule. Joko yenye ina kitu yoyote. Sasa nawika na pesa nayo. Kama anapenda ndevu sasa. Hebu geuka kamera kuona ndevu. Ukifika tu unasikia sese sese. Akiona tu sese, dereba sese ameshaingia tu. Yaani wanawake wananipigania. Sera yako ni mpya mpya, sasa hivi umekuwa mpya, zinaangusha kwa angusha. Naangusha hata hii juzi nimefutwa. Nimekuwa na hii gari ya TZ. Hiyo si mbaya. Joko kasi yake ni kusalisha. Sasa unaokopa? Sasa unazalisha na sasa matunda hakuna. Ama joko kasi yake ni nini? Joko ikizalisha sasa mama hawa vifaranga watakula wapi? Alafu wana mahali wanaishi, naelewa. Hey, yani umewika mpaka tena unaanza kuokopa. Ah, imezidi. Imebidi sasa daktari. Eh, hey, unalifurahisha sana oh. My friend. Nisaidie tafadhali. Yeah. Yeah. Ni ile mapepo tu ulirushiwa na hiyo mambo walitamka. Mambo yake isheko. Huh? Anawika. Unawika, unawika sana excess. Yani mahali unapita lazima watu wajue jogo imepita hapo. Saizi umezalisha wangapi? Saizi niseme mimi hata watoto wengine sijui. Juu naenda Uganda nazalisha, naenda Kenya, Kandui, Mombasa, Tanzania, naona Juba, Sudan. Nazalisha sasa wengine tu maraya unapata kwa barabara unampea mimba. Hiyo uchoko yako hii inaenda kukuletea mali sometimes. Unajua tunaangalia anga mtambo inasema nini. Ndio. Ulikuwa unawika tu hapa hapa. Nacho wasemanga choko ya mjini, haiwiki mashambani, ama wanasema na mna gani? Ndiyo. Sasa mahali unaenda kuweka kwa estate, saa hii, nataka kukufanya kitu yenye utanikumbuka. Ndiyo, kuna mtu unaenda kuweka mahali, na hapo ndiyo nyota yake inaenda kufunguliwa. Lakini huyo mkamba, hakuna mahali mnaenda naye. Sawa sawa. Daktari nifanya aje. Yuni nikitoka kazi ni hapo hiyo nyumba yake ndio naingia. Baada chakula inaonakula. Sitaki nikuda mimi naambianga mtu ukweli kama ni mbaya mba. Chakula yoyota anakupeanga anaekaanga kitu ndani. Unaona? Okay. Ndio usimfuate fuate afanya mambo yake. Niongambia kuna mtu usimfuate. Eh? Usimchunguse. Hata simu yake nikoshwa ukusangi. Sego zangi. Mambo yake ukiangalia simu yake ma message na mambo ingine my friend unaweza hata chinyonga. Usiangalia hata. So ile kitu utafanya enda tu mwambie umekundua mambo yake. Aende kwa huyo mwanaume wakae. Na muta sumbwana ataondoka nataka kukusaidia na hii mtambo. Saidia. Aondoke tu huyo hakuna mahali mnaenda. Sawa sawa. Ndio daktari. Dili na huyo bibi yako number 1. Alafu nimekuambia joko inaenda kuweka wapi? Estate. Estate. Bahati yako utaiona tu inatoka kwa estate na utaniambia wewe mwenyewe utaona unajua jenye nimemaanisha. Sawa daktari nisaidie tu tafadhali. Tafuta penye nimekuambia hiyo pesa kidogo tufunje matabua haraka. Angusha gari tena. Sawa sasa daktari na sasa hizi gari napata ajali naangusha hizi pia hiyo nimekuambia mahali inatoka hiyo naiondoa saa hiyo kufuta kazi. Waje nichukue vifaa.
Kasi unaenda kurudi. Hata mwenye anaenda kukuandika kasi. Yeah. Anatoka kwa estate. Yeah. Unataka kupakei ni lift. Nimekuambia lift ndio hii. Unaanza kupakei ni tena. Hapana. Tafuta kufunja madhabahu. Ndio. Yeah. Mambo ikuwe sawa. Mia na. Mia moja tu na. Wacha nichukue vifaa. Nikumalisie yeah. Kasi haraka haraka niende. Okay, sawa daktari. Sawa. Kwa hivyo akufuate. Ongea mambo mawili matatu alafu akuje. Asalamia raia mwenye yeah. Ako huko mwenye anamsikia. Tusonge hivi kidogo usalimie raia. Hapa. Salimia raia. Amesema habari zenu. Songa hivi. Haya. Habari zenu. Mko fiti? Sese. Mimi naitwa Sese. Nimeangusha magari kadhaa. Kila mbiba. Kazi napata. Unapata gari inaangushwa, niko na nyota ya kuendesha magari. Niko na nyota ya kupata kazi, lakini kila gari napata naangusha. Tafadhali nimekuja kwa mganga nisaidie. Si mganga. Nimekuja daktari aweze kunisaidia hiyo. Niweze kupata kazi na nikuwe na familia. Kuna nyota ya wasichana. Alafu nyota ingine nikifika pale Kandui, nifike pale Makueni, Nairobi, Kisumu, wanawake tu. Hela inisaidii bana. Hela inisaidii. Inaishia tu kusaidia wanawake malaya. Wengine na malaya. Kwa nimekuja daktari anisaidie. Aenda kusaidia. Sawa, asante. Nashukuru. Wacha daktari anisaidie. Make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Kama umesubscribe, Mungu akubariki sana. Yes.